I'm always scared of the police. Boys need to brush up, wakuwa disciplined. Ni venye makarao tu wa ujina huo. Vipi wazee, ya karibu kwenye Vibes mtaani. Na leo tuko kwenye streets za Kanairo, trying to find what people think about police brutality. Umeona story ya police brutality, wale vijana wawili waliuliwa Kianjokoma. How does that story make you feel? Hiyo story niliona kwa media. Na ikanipe, nikahuzunika sana kuona vijana wa malika zetu wakijaribu kuuliwa na ina society. Hiyo kitu ilinishangaza sana. The police have become injustice in terms of the way they are dealing with the criminal cases. Kama umepata mayouth wamefanya crime, do more investigation. Unaona hiyo din mevaa leo? Kuna polisi alini haras ikisema nimevaa nguo ya jeshi. How does that story make you feel? Makes me feel bad. They are human beings. How come they did that to them? You know, tonight now their family is grieving. I like to pass my condolences to the family. Pole kwa familia nilipoteza wale vijana. For example, umevaa kitu kama hiyo, kofia ya jeshi au trouser ya jeshi, unajikuta umeshawaiwa. Na ukiwaiwa unaambiwa hii vitu tuelezee pahali umetoa. Na umeshaenda kwa duka, umeshachukua. Ni venye makarao tu wa ujina huo. Hakuna mahali utampeleka. After all, hata akikuwa anapigwa tu transfer. Sasa hiyo ni kitu wamezoea. Many lives have been lost through police killings. That these killings, some of them are not even the killings that are supposed to be injustice. Police, they use more forces to push youth. Mpaka unapata ma youth wengi sana wanasafa here in Nairobi and even outside. The police must have the proof that they are gangs or whatever. Without the police, you don't understand how the nation would be. It would be shambolic. Yeah, so boys need to brush up, wakuwa disciplined.